ambao kipindi cha kwanza walichofanya kipindi cha kwanza wao ndivyo walivyofanywa kipindi cha pili. Dr. Liki, wao walianza kipindi cha kwanza kwa kashikashi nyingi, wakipata nafasi hiyo wameshindwa kuzitumia vyema, nafasi nyingi tu kama tatu hivi ama nne. Lakini kipindi cha pili Brian Mbolo yeye ambaye amezaliwa, wazazi wake ni raia wa Cameroon, ndugu zake ni wa Cameroon, alikwenda kule kwa ajili tu kufuata mama. Kufuata mama. Ndipo ameenda kuumia. Yeye alikuwa na mama. Ameenda kuwaumiza wa nyumba zake. Ni kweli. Yaani hapo nafikiri manager huyu coach wa Switzerland lazima alikuwa mjanja, kwa sababu unajua kipindi cha kwanza kati kinaenda wote tuliona kama Cameroon walikuwa wanacheza vizuri. Kwamba sasa wanakwenda wanao mashambulizi. Kwa hiyo alijua kama hawa wataingia na fikra hiyo kwamba sasa sisi tunatawala mpira. Kwa hiyo yeye akawa anajua kwamba dawa ya kumpata huyu mtu ni kumpata mapema. Yaani kabla, wakati ambapo mara nyingi ukitoka unaona umecheza vizuri, unaporudi kipindi cha pili mara nyingi fikra yako inakuwa kwamba tayari mimi nimetawala mchezo. Kumbe kila mara unapofikiri umetawala mchezo ndipo ambapo unafanya makosa. Na ni kosa ambalo yani ni Waingereza wananini wanasema basic, yani ni mambo ya kawaida, mambo ambayo ni ya msingi kabisa. Hizi ni takwimu ambazo za mchezo wa leo. Lakini goli lenyewe ni hili ambalo kweli naweza nikasema ni goli rahisi mno ambao alifunga Mbwaduke. Mbolo. Yeah, ni kweli, kwa sababu mpaka mpira unamfikia mfungaji hakuwa na mtu wa kutosha wa kwenda kumshughulisha. Kama unavyoona, yani hakukuwa na mtu karibu kumfanyia marking ile ya mantumani wala nini, yani yuko peke yake. Sasa ni makosa ya msingi anayosema Dr. Liki hapo. Lakini angalia ukiangalia vizuri, kila anipata mpira hapo yuko free mpaka yule anapiga cross mpaka anifunga. Yani pasi tatu zote waliohusika hizi za kipindi cha pili, mambo ya ajabu nakwambia. Kama hapa uswahilini si tunaweza kusema mganga alifanya kazi baada ya half time, kwa sababu yani unashangaa kabisa kwamba mashambulizi ikawa sasa sio tena unaona kama inawezekana. Lakini tuwasifu pia labda Switzerland, labda waligundua aliangalia makosa kwamba hawa tunawaachia hapa katikati nafasi, wanatumia ile nafasi kupitisha mipira ya hatari. Kwa hiyo bila shaka akasema hapa ua yani bana hapa katikati ili hao wasipate ile nafasi. Hiyo pia inawezekana, lakini sisi tunacholaumu ni kwa sababu hatuangalii hilo. Tunachoangalia ni kwamba kwa nini timu ilicheza vizuri. Msimamo wa kundi kwa sasa ni hivi, ambapo leo baadaye huko saa 4 kutakuwa na Cameroon kutakuwa na Serbia dhidi ya Brazil, ambao watakuonyesha kundi hili. Huo mchezo sasa hatutauonyesha. Ni kuonyesha tu kwamba wapinzani wanaofuata wa Cameroon ni Serbia na Brazil. Na unapata mashaka kwamba ikiwa leo mechi ambayo tulikuwa tuna matarajio, mimi nilikuwa na matarajio kwamba haidhuru wangepata sare. Alafu kuna mechi ya Serbia nayo ugombee, kwa sababu mechi ya Brazil ngumu. Yaani kwamba hapa atapita mtu. Unajua sasa Serbia ana kazi, kwa sababu mimi nilikuwa nafikiri kwamba ambao watakuwa na tabu kwenye kundi hili ni Switzerland na Cameroon. Lakini sasa Cameroon kama atabadilika, maanake wote hawa ujue, ambaye anaweza usione hivi, huyu Switzerland usimdharau, huyu anaweza kumkabili Brazil ukashangaa wewe huyu, kwa sababu kisha msumbua, sio mara ya kwanza umeelewa, kisha msumbua. Na kwa hiyo hawa yani Serbia, Cameroon na Switzerland, wao walitakiwa hawa wao ndio watafute wao kwa wao wanapocheza wawe na hali gani, kwa sababu kila mtu anajua kwamba mechi yao na Brazil zitakuwa ngumu. Kwa hiyo ina maana